Hivi wewe kati ya chai ya maziwa chai na chai ya rangi, unakunywa chai gani? Nakunywa zote. Ona unai. Kuna chai inaitwa zote. Sasa mwanaume kwa sio hera. Alafu kweli goja na story ya udaku hapa. Story ya udaku? Hivi aliyegundua chai na chapati. Kikombe kimoja cha chai kinaenda chapati mbili. Ukizidisha unavunjwa, ukipunguza haushibi. Achana na huyo. Acha huyo. Aliyogundua supu na chapati mbili. Ukipunguza, ukizidisha unavimbirwa. Ukipunguza yanabaki mamichuzi. Acha huyo. Funga kazi aliyogundua wali na maharage. Yaani sijui kwa mromo, yale ondofu. Yale ondofu yani yule ndo mpigia saruti sasa. Enzi zangu mimi nikisikia wali na maharage wakitoka nyumbani wali na maharage. Najikwa tu mtema. Halafu sasa siendi kutemea na kaa kwa hapo mama kama. Yaani sasa wanapakua niko nimekaa lakini wakifika ndani naenda kuzurura huko. Maharage. Kwa hiyo ulikuwa unashangaa maharage ulikuwa unaogea maharage. Yaani wali na maharage. Usemaje vibaya. Yaani paka tumeshangaa.